kesho ni tarehe nane nane. Mimi ningeonya Gen Z niwaambie kuna mpango imepangwa na serikali na watu wengine waponda ponda wale wapenda pesa wamelipwa, na kuna watu ambao wengine wanavanana na Al-Shabaab. Mliona juzi majenzi wametokea kwa jia, watu wengine wanakuja haraka haraka wanafanya mambo yao na wanaingia kwa serikali. Kwa kuingia kwa serikali kumaanisha nini? Mochari Nairobi, mochari watoto karibu 200 wamelala pale, na hatusikii hata mwanasiasa mmoja akiongea. Hakuna, hawa ni masetani. Tenzi mjue mumepangiwa kabaya, lakini Mungu anasimama na nyinyi. Sisi sisi mahali kesho tutakuwa tutaomba 24/7 inspekta wa polisi na direkta BBO na BBO. Kesho tunawaonya, tuone kijana mmoja ama msichana mmoja amekuva. Sisi tuko na uwezo, tuko na uwezo wa kufanya chochote katika nchi ya Kenya, na kama rais atakikani na wananchi akitoa kuna shida gani? Raia ndio walimchagua na ndio walimweka pale, wakitaka kumtoa si wamtoe. Naomba vijana wa pikipiki wasitumike vibaya, sababu hiyo pikipiki yako ikionekana itachomwa na hakuna MP atakulipa. Sisi hapa Central tumechaguliwa ma MP. Ma-MP na ma-CS hao ni ng'ombe sana kubwa. Kazi yao kubwa ni kuvuata mtu kama kondoo. Unavuata mtu kama kondoo, ati sasa wanaanza kuleta propaganda katika serikali. Ni serikali gani ambayo tunaona walimu awaribu vizuri, madaktari awaribu vizuri? Kwa majina ni Isa Mridhi Adro kutoka bunge ya Manyata Nakuru County. Mimi ni mjumbe wa Mungu, na mimi nasidi kuwapea ujumbe wa Kenya. Wa Kenya mkuwe tayari, sababu hii hiji mahali hiko ni Mungu ametushikilia. Lakini naona wengine wameweka masikio yao pamba wa, na macho yao wameweka ukuta, waoni ni nini kinaendelea. Hili jambo linaendelea Kenya si dogo. Hili jambo litasambaa dunia mzima. Mimi ni wakozoe wanasiasa. Wanasiasa ni wa dunia sana, hakuna kitu wanaelewa. Na pia kanisa ililala, haikuambia watu ni nini kinakuja. Kama wangekuwa kwa roho na kweli, wangejulisha Wakenya ni nini kinaendelea. Lakini sasa kanisa, serikali, wale watu wanajiita waombaji, hakuna kitu wanajua. Kama mko karibu na Mungu wa Kenya, wengine wangekuwa wameambia Wakenya ni nini kiko. Lakini sasa mliacha Wakenya wavumaniwe na jambo ambao awalijui. Hii ni puli rapcha ni mambo vituko hamuelewi zinakuja zinatoka wapi. Na hizi vituko aziishi zitaenda dunia mzima. Na waambia hawa wanasiasa wetu, kazi yao kubwa ni kufanya madhabahu na kuuza damu ya wananchi wa Kenya, sababu lengo lao ni kukaa kwa viti. Lengo lao ni kuweka jamii zao na familia zao kwa kazi. Wanaacha wanasahau wa Kenya wenye wanateseka. Niwaambie kesho ni tarehe nane nane. Mimi ningeonya Gen Z niwaambie kuna mpango imepangwa na serikali, na watu wengine waponda ponda wale wapenda pesa wamelipwa, na kuna watu ambao wengine wanavanana na Al-Shabaab watatokea kwa jia kusababisha maafa katika nchi yetu. Niambie serikali, hii ni unabii. Hao wanakaa kama Al-Shabaab ni watu wengine kwa serikali wameandaa hao. Hao ndio wamepanga hao wakuje wasababisha maafa pale, ndio majenzi wasirudi kwa jia tena. Lakini nawaambia hawataweza hii vita. Hii vita ilianza na haitaisha, sababu ni jambo Mungu tayari anajua ni nini anafanya. Mliona Bangladesh ilifanyika nini? Kwa hivyo Bangladesh copy paste vile majenzi wa Kenya walifanya. Hata walikula state house wakakula. Hili ni jambo ambalo politicians amwezi epuka. Hii mnaona ati mnapanga serikali. Serikali haina nguvu. Haina, imeisha. Sisi ndio serikali. Hile jambo limepaki, sasa ni raia, nyinyi mjionge
Muende muambie serikali itoke sasa, mupange serikali yenu. Hakuna wakati Kenya itasimama bila raia. Hawa viongozi wamemaliza wamemaliza mileage. Hawa wazee wamemaliza mileage na wanataka kuwarudisha kwa matope. Kwa nini wawarudisha kwa matope? Sababu ya matumbo zao. Hawana haja na Wakenya. Mambo yenyenye hawa. Mambo yenyenye ni watu ambao waravi. Wanakulia kwa migongo ya watu. Mliona juzi majenzi wametokea kwa njia. Watu wengine wanakuja haraka haraka, wanafanya mambo yao na wanaingia kwa serikali. Kuingia kwa serikali kumaanisha nini? Wanakulia kwa migongo ya watu. Watu wamekuva. Na wamekuva wakipigania nchi ya Kenya. Sasa jambo la kusitisha sana. Mochari, Nairobi mochari. Watoto karibu 200 wamelala pale. Na hatusikii hata mwanasiasa mmoja akiongea. Hakuna. Hawa ni masetani. Masetani. Ni masetani wanakuja kuwadanganya Wakenya. Mabwanyanya. Na hawa masetani wanavaa wavukuzwe. Kenya itaongozwa na masetani ambao hawajali Wakenya. Wakenya niwaambie, hii ni wakati mwafaka. Hata kama ukabila mnaingizwa na politicians, mjue ukweli, mliunganishwa na jenzi. Na sasa wao mapoliticians wameingiza siasa zao pale. Inawezekanaje kutoka Mombasa mpaka Turukana na kutoka Garissa mpaka Nyanza watoto walitokea kwa njia, lakini saa hii ati kiwanja imegeuka, imekuwa ni siasa za ukabila. Hakuna ukabila utasaidia Wakenya. Ukabila ule mnawekwa na politicians ni wa mtu wangu kuja. Mtu wangu kuja na ni vile wanakuranga. Hawa watu ukiangalia hawaekesangi katika nchi ya Kenya. Wanaekesa nchi ya nje. Kwa nini wasiwekeze katika nchi ya Kenya? Wananchi wa Kenya waajiriwe. Majenzi wanataka kazi, si kitu kingine. Wapewe kazi. Lakini tunaona hawa viongozi wanaweka mahoteli Dubai, wanaweka hoteli Saudi Arabia, wanaenda Korea, wanaekeza huko. Hiyo ina maana ina ukweli. Hiyo kitu inajenga hichi. Hiyo jambo inapomoa hichi. Hatutakubali hawa wana siasa watumie ujanja yao kutuvinya kwa kujaribu ati kusema wako na dialogue yao ni yao na mabibi zao na mama zao. Kwa hivyo sisi hatukubali. So Gen Z, mjue mmepangiwa kabaya, lakini Mungu anasimama na nyinyi. Sisi mahali kesho tutakuwa tutaomba 24/7. Mimi nikiwa mjumbe wa Mungu sitatoka mahali nitakuwa nikiombea hiyo jeshi. Majenzi nitawaombea 24/7. Na mtabauru katika hiyo vita. Hiyo vita ni yenu na mtamaliza. Sasa hii ni kwa wakuu wa polisi. Hawa wakuu wa polisi. Na waonya. Tunajua wale majenzi mliabduct. Wale hawajaonekana mpaka saa hii. Wako mochari. Mliua. Waliua. Na mliua. Ndio mkinge serikali. Na serikali ni wananchi. Kwa hivyo mnaonyesha nyinyi ni wale watu wanapewa pesa na serikali. Na wakora. Na mnaangalia mambo ya ukabila pale, mnaweka pale, mnatumiwa kuua wananchi. Inspector wa polisi. Mauaji nyinyi, mauaji. Na director. BBO. Na BBO. Ma polisi, mauaji nyinyi. DCI. Nyinyi tunawaonya leo. Kesho tunawaonya. Tuone kijana mmoja ama msichana mmoja amekufa. Sisi tuko na uwezo. Tuko na uwezo wa kufanya chochote katika nchi ya Kenya. Kenya tunaweza bomoa siku moja na tunaweza jenga tena. Msitudanganye ati nyinyi ati ndio mnalinda nchi ya Kenya. Bila support yetu amuko. Hizo silaha zote uniform mko nazo, sisi ndio tumetoa pesa zetu tukawanunulia. Inawezekanaje ndio mnaua raia? Saa hii Kenya iko na amani. Maandamano ni ya siku moja.
Leo hakuna mtu anakuva, kesho wakitokea anakuva. Kwa nini? Kuonyesha askari nyinyi ndio mnasababisha watu wakuve. Nyinyi ndio mnaua raia, ndio mnawachokoza. Kama hamujarusha tia gasi, ni nini kinaweza fanyika? Wanachokozanga. Na kama rais atakikani na wananchi, akitoa kuna shida gani? Raia ndio walimchagua na ndio alimweka pale, wakitaka kumtoa si wamtoe. Kwani atakuvia hapo? Yeye siku zake ni chache sana katika serikali. Chache kabisa. Anavaa ati amri za wananchi. Otherwise, hii mchezo imeisha. Iliisha kitabo na wakati mliona jenzi wametokea, walitokea kwa njia. Hiyo ilikuwa ni story ambayo imeisha. Hata mkijaribu kutengeneza ka serikali nyingine hapo, ati muweke misisi ati isimame. Haitasimama. Na Kenya niwaambie mahali tunaelekea, ule kiongozi atakuja, atawekelewa pale. Hakuna uchaguzi itafanywa. Sababu mmesoea uchaguzi ile inafanyikana hakunanga. Ni ukora tubu. Ni ukora tubu. Kwa hivyo niambie wa Kenya, ma MPs, kesho ma MP najua mmetayarisha mambo mingi sana, ndio msababishe maafa. Nyinyi mnakula kwa Ruto, mmepanga kutoa jeshi zenu. Wale mtapea pesa ama mmepea pesa, wako na mabikibiki, watatokea tutawaona. Lakini nawaambia, naomba vijana wa pikipiki wasitumike vibaya, sababu hiyo pikipiki yako ikionekana itachomwa na hakuna MP atakulipa. Hiyo pikipiki yako ndio itakuwa mwisho yako. Na niambie wa Kenya kwamba mnaona mambo vile imebadilika. Vitu zimepanda, kila mtu anahangaika. Na tukiangalia mvua iko, kila kitu inaenda vizuri, lakini ni nini inasababisha vitu zipande hivyo? Kama hakuna jambo viche, ile finance bill Ruto alikataa, vipengele kadhaa zimepitishwa kwa mlango ya nyuma. Na hizo vipengele zaidi sio zinatuvinya, kwa sababu maisha haiwezi kuwa ngumu namna hiyo. Na tunaona mvua iko, chakula iko. Ni nini kinaendelea? Hakuna Mkenya anaridhika. Kwa hivyo wa Kenya, musikubali wanasiasa wawadanganye. Wanajaribu tu kujinufaisha wao wenyewe. Wanajaribu. Ndio. Sisi hapa Sentoro tumechaguliwa ma MP. Ma MP na ma CS. Hao ni ng'ombe sana. Kubwa. Hao watu hakuna kitu wanafanya. Kazi yao kubwa ni kufuata mtu kama kondoo. Unafuata mtu kama kondoo, ati sasa wanaanza kuleta propaganda katika serikali. Ni serikali gani ambayo tunaona walimu hawalipwi vizuri, madaktari hawalipwi vizuri? Wale watu wanalipwa vizuri ni askari tu, sababu ndio ameshika bunduki. Majenzi, msianguke. Hii ni wakati wenu mwafaka wa kutetea nchi yenu. Na niambie hawa akina Nordin, NIS na CID, nyinyi msiingie, msifikirie mliingizwa pale kwa zile viti, msitumie vibaya, mwanze kuchanganya Kenya kama vile Somali ilikuwa. Nyinyi tunajua nini wa ukoo ya Somali. Na hii siongei kama ukabila. Nyinyi Nordin na Duale na NIS mkubwa wake, tunajua Somali iliharibika. Na vile njia ile mnachukua, tunaona mnataka kuharibu nchi ya Kenya. Ati kwa singizio mnavua taruto. Ruto ni nywele gumu kama sisi. Lakini sasa nyinyi wa Somali mnataka kudanganya Ruto aharibu nchi ya Kenya sababu ya nguvu. So nyinyi wa Somali, wa Kenya, mpee wa Kenya heshima yao. Kenya hatutaki ifuate njia ya Somali. Na ukweli utasemwa. Kama Kenya itaharibika, ni akina Duale na Nordin na akina Gabo. Hao ndio wanajaribu kuharibu nchi ya Kenya. Muache kuwekelea kashagu ati ndiye anaharibu nchi. Anaharibu nchi na nguvu gani? Tangu lini mtu mwenye nywele ngumu akaharibu mahali analala ama akaharibu mahali analala? Hakuna huyu Msomali ambaye Duale tunajua si Mkenya, ni Msomali.
ndiye alibahatika akakuja Kenya. Sasa anasambaza mambo ya Somali hapa Kenya. Tunawaonya wa Kenya mkuwe ngangali. Kenya isisambaratishwe na wanye wenye wako na kiu ya uongozi. Na tunajua wanataka by 2032 wa Somali waongoze katika nchi ya Kenya. Kwani no way, no way, no. Kwani wa Kenya hamuna macho muone? No way. By 2032 wa Somali walikuwa nasema wataongoza nchi ya Kenya. Na walikuwa wamepanga kupindua serikali. Sika chagua. Do you know that? Hawa ni wangapi? Kwa hivyo wa Kenya mjihadhari na isile siasa zinaendelea. Msichukue siasa. Ni kama ni ile chakula unapikaka kwa nyumba. Ni kitu inatumia mambo mingi sana. Siasa inakuanga na udanganyivu na ukora. Ukora tu tele. Kwa hivyo kesho mahali sababu watawekwa kwa njia Nairobi, watajaribu kupomoa pomoa. Tumejua. Watajaribu kuharibu maandamano ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo majenzi mjihadhari, mkiona mtu ako na mnamshuku, mufanye haraka. Kama ni mahali mnaona anapepa silaha, mnaondoka haraka. Kwa hivyo wa Kenya, nashukuru sana, asati. Na pia kama mtindo wa katiba yetu inasema mtu ako na right ya kufanya piketi, ako na right ya kufanya maandamano. Kwa hivyo askari, tunawaomba mchunge wa Kenya. Mahali pote watafanya maandamano, wachungwe na tutakuwa mkuwe nyuma yao. Na hata kama ni kuenda kusalimia Ruto katika State House, pia askari muwasindikize mpaka State House, waende wasalimie Ruto, waongee vile wataongea na Ruto, watoke. Hiyo ni guarantee. Kwa nini muweke mambo mingi pale? So State House ni ya wana Kenya. Na hakuna mtu ana kibali kuingia pale, bora qualify. Kwa hivyo mtu asione State House kama ni yake. Simple as that. Yes.